mfereji. Usiendeshe gari lako ndani ya maji yanayotembea, yawe mfereji au mto. Huwa ni vigumu sana kukadiria nguvu ya maji. Gari linaweza kusombwa na maji dereva anapojaribu kuvuka mto au daraja lililofurika maji. Mvua pia inaweza kudhoofisha daraja, jambo ambalo huenda usifahamu kwa kipindi hicho unachotaka kupita. Daraja linaweza kubomolewa bila wewe kufahamu, na ukaingia mtoni ukitarajia daraja bado lipo, na hivyo kusababisha gari kuzama. Iwapo barabara au daraja limefurika maji, tafuta njia mbadala au subiri maji yapungue. Usidharau nguvu ya maji. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.